Uu niguo kuma muthenya wa mbere wa icera riake riathikwa igiri gicigo-ini kia Rugongo rwa bururi. Minista wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki ari hamwe na maabitha a ugitiri gicigo-ini giki magithurima uria ugitiri waikaire kaunti-ini ya Mandera na wajia. Hiki ni gicigo gikoretwo gikigumirwo ni tharikira kuma kuri Itoi cia Alshabab iriciumaga bururi turigainie wa Somalia. Kindiki akiranira thirikari ni ihariirie kuhe maabitha a ugitiri gicigo-ini giki indo na matharaita maria marabatarania makigaciria ugitiri. Mama wale ambao mnahusika katika maneno ya amani tunawaheshimu na tutawaunga mkono kama serikali. Hau kafere thirikari ya na beka firigisheni shigano na igere iniria kuni na Itoi cia Alshabab kaimana arini hamwe na firigisheni ya Linda Boni Ruu Kindiki ya kihoya unyiti nilikuma kuri atatina atogoria ama tura ishigo inishi niguo gwakiriria firigisheni iria ikung'ethanira na Itoi ishi. All the agencies of government working here to put a plan which will be guided by the community leaders and the elders from this county to make sure that we initiate an operation to flush out armed militants from Mandera and Northeastern just the way it has been done in our neighboring country. It is possible. Kumaliria muhaka wa bururi wa Kenya na Somalia wahigirwo mwaka-ini wa 2015 amwe aikari kuma gicigo kia Rugongo ni makoretwo magiteta kuhota magwa biacara ciao. Kindiki akiuga ni mabikite miario na thirikari ya Somalia kuona uria muhaka uyu ungihingurwo. First priority fungua kwa malango ya boda ndio hiyo ndio matatizo yetu. Najua ile shida imetuletea ikiwa tumefunga hii border kwa upande ya security na insecurity. Tumeongea na majirani wetu, tunashirikiana katika hiyo vita kwa sababu hakuna mtu na hakuna nchi iko na haja na wakora na magaidi. Kindikiri wakihe maabitha a kaunti ya Mandera unyitaniri na honge cia thirikari cikonainie na maundu megie ugitiri kiumia kimwe gukorwo mategemanitie riboti ya maria mothe marabatarania hari ugacithia wa muhaka mbere ya uhingurĩtwo kwa ihinda ritakirite mieri ĩrĩ yũkĩte. Timu yetu ya security ambayo inaongozwa na county commissioner vile vile washirikiane na vitengo vyote vya serikali ambavyo viko hapa ikiwemo idara ya uhamiaji, idara ya ushuru ama KRA. Vitengo hivyo vyote waketi waone ni kazi gani ya ujenzi ambayo inahitajika kufanyika hapa boda kwa sababu nyumba zingine haziko katika hali nzuri. Waniletee michoro na ile kazi ambayo inatakikana kufanya na pesa hiyo ile ambayo inatakikana na waniletee hiyo ripoti wiki moja kutoka leo ili tuanze kazi ya kurekebisha hapa boda na hivi karibuni baada ya mwezi moja mwezi mbili nikuje hapa tufungue hii boda yetu. Dere nilio ishara ya berere ya Kindiki gishigwende kia Rugongo rwa bururi kumalire amuri rwa minista wa ugitiri wa thiini. Ilifotera Kameme TV litoria kwa ni mubi washege.